Siku moja Elon Musk aliwahi kusema hivi: Don't ever attach yourself to a person, a place, a company, an organization or a project. Usijihusishe na mtu, usijihusishe na mahali, usijihusishe na kampuni, shirika au mradi fulani. Usihusiane navyo kwa dhati kabisa. Akasema, jiambatanishe na mission, wito na malengo peke yake. Kufanya hivyo ni njia moja ya kulinda nguvu zako na amani yako. Embu nikwambie ukweli kwa sekunde moja tu. Hivi ushahesabu ni mara ngapi umeona watu wanajipoteza baada ya kuachana? Watu wanachanganikiwa baada ya kufukuzwa kazi au mpango kufeli. Na labda imewahi kukutokea wewe mwenyewe. Siku hii unaweza ukahisi kama ulimwengu wako wote unaanguka kwa sababu umeunganisha utambulisho wako na kitu au mtu ambaye hakuwahi kuwa na haki ya kuwa na wewe. Lakini wacha nikwambie hili. Unapojihusisha na mission, hautikisiki bro. Kwa nini? Kwa sababu mission haitegemei mtu mwingine yeyote. Mission haipo siku moja na kwenda siku nyingine. Ni yako, ni dira yako, ni nanga yako na mwendo wako. Ukiamka ukiwa na malengo, unaacha kupoteza muda kwa kukimbizana na watu wasiokuthamini. Yaani, unaacha kuzoea kazi zinazokuchosha. Unaacha kung'ang'ania maneno ya starehe ambayo yanakufanya ushindwe kuyamudu. Badala yake, unaanza kusonga mbele kitofauti. Unajijenga, unakuwa na unafanikiwa. Angalia wanaume ambao walibadilisha ulimwengu kama Elon Musk, Kevin Bryant na wengine wengi. Hawa hawakuruhusu hali ziwadhibiti. Walihakikisha wamejifungia ndani ya malengo yao, yaani mission yao. Kwa mfano Huyu Musk hajashughulikiwa na idhini ama kampuni ama mtu. Musk anajishughulisha na kujenga siku zake zijazo. Kwa hivyo nitakuuliza hivi, je, unajenga nini? Ni maono gani ambayo hukufanya utoke kitandani asubuhi? Je, unafuata mambo ambayo hayajalishi au unawekeza nguvu zako katika mission ambayo itakushinda? Kwa sababu huu ndio ukweli. Maisha yatakujaribu, watu wataondoka, mipango itashindwa, lakini ikiwa msingi wako ni kusudi lako, ni mission yako, hakuna kitu kinachoweza kuvunjika. Sasa sikia, siri moja ya mafanikio ni hii. Tambua kinachokuzuia kufanikiwa. Unashikamana na nini kinachoiba amani yako? Andika dhamira yako. Hata ikiwa ni ya fujo au haijakamilika, andika. Ifanye sasa iwe ya kibinafsi. Ifanye ionekane ya kweli. Anza kuchukua hatua moja kila siku ili kuoanisha matendo yako na dhamira yako. Na kumbuka hili, mwanaume mwenye kusudi hazuiliki. Mwanaume mwenye kusudi haombiombi ovyo. Mwanaume mwenye kusudi hanaga mambo ya kuchesi na hatulii. Mwanaume mwenye kusudi hatulii kwa sababu haridhiki. Mwanaume mwenye kusudi anajenga. Mwanaume mwenye kusudi anakuwa na anaongoza. Toa komenti yako hapa chini. Hivi dhamira yako, kusudi lako au maono yako ya siku zijazo ni nini, ili tusaidiane tuinuke pamoja. Tumia hekima tu, utanielewa. Tuungane hapa ili tukumbushe ulimwengu maana ya kuwa watu wenye makusudi. Wakati ndo huu. Je, uko tayari kupiga hatua? Anza leo. Jua ukweli na ukweli utakuweka huru. Unavyozidi kujua ya kweli, unajua ya Mungu zaidi. Sio mwingine, ni wako Mwalimu Kelvin Ndume. Fanya tendo la busara kwa kusubscribe AEJC Speaker YouTube chaneli yetu. Mimi ndo napita hivyo. Amin.